sheria ya mambo ya kututafutia mambo ya savings, tutapeleka sheria mambo ya universal health coverage, tutapeleka budget hivi karibuni. In fact, in the next 1 or 1.5 months tutapeleka budget bungeni, kwa sababu lazima tuambiane ukweli, ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900, na hiyo kukopa lazima tuanze kuipunguza, kwa sababu tunaweka madeni makubwa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, na hasa kwa wale ambao watatufuata baadaye. Lazima tuanze safari ya kupunguza madeni kwa Wakenya. Saa hizi deni la Kenya limefika karibu trilioni 10. Na ndio mimi nimesema juzi, budget hii tulio nayo nataka kwanza tupunguze bilioni 300. Tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja, ili tupange kwanza tukamilishe mabarabara ambazo zimeanzishwa, tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia, na pia tuweke pesa katika mambo ya kilimo ili tuweze kuzalisha chakula, tupunguze hii karama ya maisha ambayo imepanda katika taifa letu la Kenya. So mimi nawaomba ya kwamba kuna kazi, kuna kibarua tuko naye hapa mbele, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo kibarua tunatoshana naye. Hiyo kibarua tunatoshana naye. Tutafanya hiyo kazi ili tuhakikishe ya kwamba pale mwisho watoto wetu hawatarithi deni kutoka kwetu.